Wadada Center, karibuni tena, tukiwa tunaendelea na content zetu za kila siku zile ambazo tunafanya kwa ajili ya kupunguza matawi na kurekebishana, kupeana mirejesho katika masomo yetu ambayo tumejifunza siku zote za training. Karibuni sana, tuendelee. Madam ataendelea pamoja na sisi, hivyo tuwe wasikivu, tumsikilize kwa makini na yeye atatuongoza. Karibu madam. Asante, nashukuru. Kabla mimi sijauliza maswali, feedback yangu kwenu ninapoangalia wafuatilia, sioni ile energy. Yaani sioni kama ni watu ambao tayari wameshapata mafunzo. Hicho kitu sikioni. Sijui kwa nini. Kwamba mnasikiliza tu alafu linaingilia huku linatokea huku, sijui. Lakini mimi nataka kama umepata mafunzo, unaanza kuyafanyia kazi. Unaanza kuonyesha. Energy yako inaanza kuonyesha kwamba huyu mtu sasa ameshaelewa lugha zetu. Tunaongea lugha moja. Hicho kitu sikioni. Bado tunarudishana pale pale. Utakuta vitu vinafanyika vile vile tu kama mtu ambaye yani hajapata uelewa wa aina yoyote. Kwa hiyo hizo ndio feedback zangu. Mimi sitaki ile kwamba unaposikiliza mafundisho yetu unahifadhi kwa ajili ya kuja kunijibu kwenye kipindi. Sitaki. Wala sio hicho kitu mabosi wanataka. Mabosi wanataka waone yale tunayoyazungumza, wakikuangalia jinsi unavyofanya kazi zako, wakuone kweli huyu ni mtu ambaye amepita kwenye training. Sasa hicho kitu tunatakiwa tukione kuanzia hapa kituone. Kwa hiyo kama mlikuwa nyinyi mnakariri tu mwongozo wetu alafu mkifika huko, yani ukikaa kwenye kipindi ni mtu mwingine, ukiwa kwenye kazi field ni kitu kingine, haina point yoyote. Na nataka nikazie tu haya tunayowaelekeza ndio pesa. Si mmekuja kutafuta hela haya tunayowaelekeza ni hela. Pesa kuanzia kubadilisha mtazamo jinsi ulivyokuwa unatazama hizi fursa. Kwa unaziona tu labda nifanyeje tu ngoja niende. Unapofika hapa kwetu sisi hii ni huduma na ni fursa na ni kitu ambacho Mungu anakuamini na amekuonyesha ukitumie, kwa sababu una kingine ndio maana umekuja. Kama una kingine inabidi uende huko. Lakini kama umeamua kuja basi hiki ndio ukichukue kwa uaminifu, kwa bidii, kwa uadilifu mkubwa, alafu ukifanye kwa namna ambavyo Mungu atakuona wewe mwenyewe kwamba hichi kweli nafanya kulingana kwanza nilivyoelekezwa, kwa sababu sisi tayari tunaokuelekeza tunajua. Tunakupa vitu vya utafiti tulioufanya kwa miaka zaidi ya 15 tangu Wadada Center imeanzishwa. Yaani huu mwongozo wetu unaona ni peji chache sana, hata 100 hazifiki, sio ziko 60. Lakini ni mambo ambayo tumeyatafiti, tumetumia muda mwingi sana. Miaka 15 nafikiri ni muda gani? Bado tumeongea na hao mabosi. Nafikiri mabosi wangapi tulishaongea nao toka hiyo miaka 15. Kwa hiyo usichukulie ni kitabu tu, hizi sio karatasi. Yaani haya ni mambo ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako completely kwa uhakika kabisa, kwa sababu kwanza yana align au yanaendana na mfumo wa kimungu. Hatufanyi kazi sisi kioyaoya. Sisi tunafanya kitaaluma, lakini taaluma ambayo imejengwa kwenye misingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunapowaelekeza kwamba jamani hela zenu ni hizi, inabidi muone. Sasa mimi siwaoni mkiona kama hizi ndio hela zenu. Kivipi? Yale tunayowaelekeza. Yaani hata uwe na noti yako mahali una noti kwamba jamani hichi kitu hata kama nimeshindwa kupata huu mwongozo, kwa sababu mwongozo pia hatugai bure. Wengi mnakuja hapa mmeshasoma kozi zenu mbalimbali huko, mmeshapoteza hela nyingi sana ambazo hazijawasaidia. Kwa hiyo hapa hatutatoa kila kitu bure. Kwenye huu mwongozo unataka mtu ambaye kweli ameamua ndani yake kwamba nataka kujua hichi kitu. Yaani hapo huo ndo mtego tu tuliowawekea. Utakuja hapa utapata kazi bure, utaingia kwenye mkataba wetu, lakini kupata hichi kitu ambacho utasema mimi nataka haya maarifa yaliyoko hapa kwenye hichi kituo. Huu utafiti wao wa miaka 15 kwamba mabosi wanataka nini, basi mimi nataka nifanye commitment. Ili ukichukua hiyo commitment ukaifanyie kazi, ndio tuone yani kupitia nini matendo yako. Lakini yaliyoko huko hata haya huku yenyewe ndio hayo. Ukiweza kufanya hivi bado ni professional. Professional anayekuja hapa anakuwa ana uwezo wa kufanya mambo tulioelekeza huku labda kwa 60%. Na huyo ndio tunampa
level ya professional na anaenda kulipwa 500,000. Imagine ukaweza kufanya kwa 100%, unaenda mbali zaidi. Na sisi maono yetu ni kwamba tukitoa thamani kubwa watu watalipa zaidi. Kwa hiyo bado hatujaona professional wanaweza kutushawishi tukaambia mabosi professional hapa wanalipwa milioni au hata na kuendelea, kwa sababu inawezekana kuna watu wanatoa ujuzi unaohitajika wanalipwa mamilioni ya hela. Kwa hiyo kwenye hii sekta ya kazi za nyumbani ambayo ndio msingi, watu wote wanalelewa majumbani, awe rais awe nani, anaanzia nyumbani, na hakuna mtu ambaye anataka nyumba yake yani nyumba yake ifanyeje, iharibikiwe. Kuna mzazi anazaa mtoto anataka tu mtoto aharibike? Hakuna. Kwa hiyo huku kuna hela nyingi sana ambazo sisi tuna uwezo wa kuzipata, lakini kama tutajua wale watu wanataka nini. Tatizo sisi hatutaki kujua wanataka nini, na tunataka hela zao, na tunataka hizo hela tupewe kama vile yani wale watu tunawasaidia. Yani unajua wadada wanajiweka kama vile yani wao wanasaidia, alafu wanachokifanya sio tunachotaka wafanye. Yani anakuja anafanya vitu vyake anavyotaka yeye, na bado hapo hapo anataka umlipe. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna mtazamo kwenye sekta ya kazi za nyumbani bado hauko sawa, na kwa sababu hauko sawa, hauwahamasishi watu wenye hizi familia kuwekeza kwetu, kwa sababu hatuwapi wanachokitaka. Malalamiko ni mengi zaidi kuliko msaada tunaoutoa. Yani ukutana na bosi anamlalamikia dada wa kazi, yani na wadada wenyewe wanasema hawa mabosi hawaridhiki, hawa mabosi wanagubu, si ndio? Badala ya kufocus kwenye shida zao ni nini, kwa nini hawaridhiki, kwa nini wanalalamika, ni kipi tuboreshe ili wasilalamike. Sisi tunakuwa kama tunashindana nao, tunabishana nao. Nyie mna roho mbaya tu, hamridhiki, lakini ujuzi wetu, uwezo wetu wa kuwahudumia bado uko chini sana, hatujachukua kwa umuhimu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kwenye kipindi chetu hapa mimi nataka sana niwapitishe kwa mambo tuliyowatayarishia humu. Tunaanza kwanza na ile kubadilisha mtazamo. Kubadilisha nini? Mtazamo. Mwongozo wetu unakuuliza, je, unataka kufanyaje? Unataka kufanyaje? Kuna mtu hapa hataki kulipwa 500,000? Kuna mtu anataka tu awe traditional? Hayupo Kila mtu hapa angetamani kuwa nani? Professional. Kwa hiyo hili ndio, kama jibu ni ndio, maana yake sasa unatakiwa ujinoe. Yaani we mwenyewe dhamira yako sio sisi tutake we ujiboreshe, wewe mwenyewe ujiulize hilo swali kwamba kama jibu ni ndio, nataka kulipwa zaidi, basi haya ninayoyajua kwa sasa hayawezi kunisaidia nikapata hizo fedha. Kitakachonisaidia mimi kupata hizo hela nyingi zaidi, inabidi nijue vitu vipya na nivifanyie kazi, ili mimi sasa niweze kupandisha dau langu au daraja langu au thamani yangu. Kwa hiyo kama unataka kulipwa zaidi, sisi hapa tunasema lazima ubadilishe mtazamo. Sawa. Mtaala huu umeandaliwa kukupatia ujuzi katika maeneo yote muhimu katika kazi za nyumbani, ili kukuongoza jinsi ya kutoa huduma bora kwa mwajiri wako na kujiongezea thamani itakayokupelekea wewe uweze kulipwa zaidi. Si ndio na sio tu kazi za nyumbani, hata katika kazi nyingine. Yaani huo ndio uzuri wa kanuni. Kitu kinachoitwa kanuni huaga kinafanya kazi kwenye sio eneo moja tu. Unaweza kuapply sehemu mbalimbali na ikafanya kazi. Kwa hiyo haya tuliyokuwekea huku ni kanuni ambazo leo hii uko kwenye hizi kazi, lakini kesho na kesho kutwa utakuwa kwenye either biashara yako au umebadilisha kazi nyingine. Ukiendelea kuiapply utakuwa ni mtu unayepiga hatua kila siku. Kwa hiyo kazi yangu kwenye huu mtaala ni kukupa uelewa. Sawa, uelewa ni kitu, ni neno, lakini neno lina maana kubwa sana, kwa sababu unapopewa kitu ambacho ulikuwa ukijui, tayari umejua. Sasa shida kubwa ni kwamba ukishajua unafanyia kazi. Kwa hiyo sisi kazi yetu, pati yetu au jukumu langu ni kukupa wewe uelewa wa kile kinachotakiwa, kile ambacho unapaswa kufanya. Lakini kwenye kufanya ni jukumu la nani? La nani? Na ndio hayo nilivyoanza nikasema naona mmeshapata, kuna yani mlivyokuja ni tofauti. Yani huwezi kusema toka umeingia humu ndani haujajifunza.
lakini sasa mbona sioni? Yani wewe sasa utuonyeshi kama kweli nimeelewa, yani kuna uelewa fulani ambao nimepatiwa, nitembee nao. Kwa hiyo jukumu letu hapa ni kukupa wewe nini? Uelewa na mbinu na mikakati ya kujiongezea thamani kazini na kukusaidia kutambua wajibu wako na kutoa huduma bora endapo utaamua. Yani huku kuna wajibu wako. Sawa jamani? Usije ukafikiri ukishapata muongozo basi ndio unakuwa dada wa Laki5. Endapo wewe utafanyaje? Utaamua kufanyia kazi yale yote ambayo utajifunza ili uwe na uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi na kujenga sifa ya kuaminika. Sifa ya kufanyaje? Kwanza leo kulikuwa na zoezi la udhalilishaji humu ndani. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia ya wizi. Kuna mtu hapa leo kasema hela zake zimefanyaje? Zimechukuliwa. Kwenye jumuiya kama hii, yani hakuna kitu kibaya kama anapotokea mtu mmoja ambaye sio nini? Sio mwaminifu. Na hakuna kitu ambacho kinawaangusha watu wengi kama hili eneo, kujenga uaminifu. Uaminifu haui, yani kuna wadada wakifika kazini analalamika, mimi bosi wangu aniamini. Hawezi mtu akakuamini tu from nowhere. Hakujui, hajui tabia zako. Uaminifu unajengwa na wewe mwenyewe. Sisi tunataka huko ndani ifike mahali, yani mtu anaweza kuacha vitu vyake hapo na akaja akavikuta, lakini leo ibidi msachiane, mfanyaje, na bado hela za watu hazijafanyaje, hazijaonekana. Hicho ni kitu kibaya sana. Yani ni sifa mbaya haita kufikisha popote. Yani haiwezi kukufikisha popote, na hicho kitu sasa kinatupa shida kwenye hili kundi kwamba sasa tuna mwizi, na pamoja na kwamba tumefanya jitihada za kusachiana, lakini bado hatujajua nani mwizi kati yetu. Kwa hiyo hapa kila mtu sasa, baada ya ile tukio kutokea, jamani, kuna mtu ana amani? Hakuna mwenye amani. Hata yule ambaye hajahusika na yeye, unajua anawaza sijui watanifikiria ni mimi. Yani unajua bora ajulikane mtu, ijulikane ni fulani. Watu ambao wana sifa zao nzuri wabaki na amani. Lakini inapokuwa mtu hajajulikana, yani hiyo ndio mbaya zaidi. Kwa sababu tunashindwa kujua sasa ni nani. Kwa hiyo kujenga uaminifu, uaminifu unajengwa, sifa ya uaminifu inafanyaje? Inajengwa. Usije ukaingia kwa bosi wako au sehemu yoyote unayofanya kazi ukafikiri tu mtu ataamka tu from nowhere afanyeje akuamini. Hata kwenye mahusiano, wengi mnakuja hapa ni watu ambao mmeshachapika huko kwenye mahusiano. Maana Tanzania wanawake tumelelewa kukimbilia mahusiano kabla ya kazi. Kwa hiyo mpaka tumefika hapa tumekaa kwa kutulia, tunataka kwenda kazini, mahusiano huko yametutandika. Si ndio? Na kwa nini yametutandika? Kitu uaminifu kimekosekana. Unaingia na mtu kwenye mahusiano, mnaongea maneno mazuri matamu, mnaibiana vitu, lakini baadaye mwenzako anafanyaje? Anakugeuka. Kwa hiyo uaminifu yani ni sifa ambayo inahitajika pande zote, sio tu kazini, sio kwenye ndoa, kwenye nini, yani kila mahali. Hiyo ni sifa ya dhahabu ambayo sisi tunachukulia poa poa. Huwa tunapenda kutaja tu hilo neno. Ukienda msikitini, ukienda kanisani, unapenda tu kulitaja. Lakini hilo sio neno kama pambio. Yani ni kitu unachotakiwa kukiishi. Yani wewe uwe ni mtu ambaye unasimamia maneno yako, matendo yako, na watu wa kuamini. Wafikie level ya fanyaje? Mimi ninavyofanya hivi, najenga uaminifu. Kuna watu bado wananisikiliza. Wawe ni wadada, wawe ni mabosi. Kuna wadada mpaka wanachukua hatua za kutoa miguu yao kwao, wanakuja hapa wameshafuatilia sana kitu ninachokisema, kitu ninachokifanya. Kwa hiyo wakijenga ile trust, uaminifu, ndio wanakuja hapa. Anakuambia mimi niliona hapa ni sehemu salama. Nikipata shida kuna watu wa kunifuatilia, taasisi nafuatilia, sio akuamka tu akaambiwa je fikiria pale nenda siku kuna amefuatilia. Anasikiliza tunavyoamua kesi zetu. Anasikiliza sisi changamoto zinapotokea tunazifanyaje. Anasikiliza mafundisho yetu. Mwishoni ndio anajenga ile imani kwamba hebu ngoja na mimi niende. Hata mabosi wanaohitaji wafanyakazi ni hivyo hivyo. Wametufuatilia, wametusikiliza, na wengine bado uwezi kuwalaumu. Bado inabidi bado uendelee kuwashawishi. Kwa nini? Yani aje kwako afanye kazi na wewe. Mpaka umshawishi na aone kweli huyu mtu anachokiongea, anachokisema, anachokitenda ni kimoja. Ndio utaona mtu anakuja, anafanya huduma na wewe. Kwa hiyo kuna muda wa kujenga huo uaminifu. Kuna nini? Muda wa kujenga uaminifu. Sawa Haya, uaminifu na heshima katika kazi. Sawa jamani. Pamoja na kuwa mfanyakazi mwenye thamani kubwa.
Aidha, mtaala huu umepangwa kwa kuzingatia mahitaji, ndio kile nilichokuwa nakisema. Sijui kama nimekisema, lakini ngoja nisisitize. Aidha, mtaala huu umepangwa kwa kuzingatia mahitaji ya waajiri wengi na matarajio yao wanapotafuta wafanyakazi kupitia miradi yetu wa Wadada Center na Piga Kazi. Tuna miradi miwili ambayo watu wanatafuta wafanyakazi. Mmoja wa Piga Kazi ni ule wa kwenye biashara mbalimbali. Wadada Center ni nyumbani pase. Kwa hiyo tunayajua mahitaji ya hawa mabosi na matarajio yao, kwa sababu kama nilivyosema, nimeshasema kwamba huu ni mradi uliofanyika kwa miaka zaidi sasa ya 15. Kwa hiyo mambo mengi wanayoyahitaji ni yale yale yanajirudia, na ndio hayo tuliyoyakusanya tukawawekea hapa. Kwa hiyo huu ni mtaala utakao kusaidia wewe uweze kujua mahitaji na matarajio ya mabosi, kitu ambacho kwako kinakuwa ni rahisi sana. Yani unahitaji hata kwenda kuhangaika sana. Of course utamsoma kwa sababu watu wanatofautiana, lakini kuna yale mambo ya general ambayo tayari sisi tumesha yachakata na tukakuwekea huku. Kwa hiyo kama unataka kupata pesa kutoka kwao, na pesa ziko kwao, sisi wenyewe ila tunazipata kutoka kwao, then inabidi ujue wanataka nini na uweze kuwapa kile wanachokitaka. Na tuondoe kabisa hii kasumba ya kwamba wewe unataka ukafanye unavyojua wewe, kwa sababu ulishagaolewa, ulishagapanga chumba, ulishagajitegemea, unajiona una miaka 25, 30, basi unafikiri kwamba mimi ninajua cha kufanya. Maisha haendi hivyo. Unapomhudumia mtu ambaye unataka hela yake, inabidi uangalie interest zake, sio za kwako. Za kwako tayari unataka hela, lakini hizo hela zake utazitoaje kutoka mfukoni kwake bila ugomvi, tena awe na furaha kabisa akukabidhi? Lazima ufanye ya kwake, kama mnavyofanya kwa wanaume. Kwani wanaume wanatoaje hela zao wanawapa? Mnawafurahisha basi na mabosi wenu mwafurahishe, lakini kwa kazi halali. Sisi huku tuna promote kazi, sio mahusiano. Sio kaenda kwa bosi ukasema tuliambiwa tuwafurahishe. Kwa hiyo ukikutana na wale ambao ni washenzi unasema hapana, wewe utakuwa unafanya vitu ambavyo kwenye mradi wetu tunakemea kabisa. Yani ukienda kazini unajifanya unatafuta kazi, kumbe unatafuta danga lako. Yani nitakupiga kitu kizito kama Rehema. Rehema ndio mfano nitakao kuwa na utoa kwenye huu mradi, kwa sababu ndio dada ambaye mpigwa kitu kizito kweli kweli. Yeye anakutana na mtu ameshazaa na wanawake 9 na kila mwanamke ameshaenda tembea zake. Yeye naye anajiingiza hapo hapo, anataka awe mama mjengo. Apande kwenye nini sijui V8. Umeona? Kwa hiyo usipite hapa, usije hapa kidangaji. Unajifanya nataka kazi, kumbe mdangaji, utafanikiwa. Kwa sababu mradi wetu tunauendesha kimaadili. Ukiwa mkweli mbele za Mungu, situfite ukasema Mungu tu anajua, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu utakwenda kule utaharibu miji ya watu, utaharibu ndoa za watu. Sawa jamani? Kwa hiyo kazi kubwa hapa ninayofanya sasa hivi ni kuwasaidia hizo mbinu za kulipwa zaidi ya kawaida. Endapo utatambua watu wanachohitaji na wewe ukajenga huo ujuzi, sawa kujua wanachokitaka ni namba 1, lakini ukishajua kama huna uwezo, basi jenga ujuzi, jifunze vitu. Ndio maana mnakuta hapa kuna wataalamu wa usafi, wataalamu wa mapishi. Unajua kabisa wewe ni mpishi wa kawaida, huna maajabu yoyote. Umekula tu makande unaona ni matamu, wakati uko kwenu unachemsha kila siku, hayana ladha yoyote. Basi jifunze. Huyu aliyopika hayo makande mwambie jamani, haya kwako umepikaje? Yani uwe na msukumo binafsi. Msukumo binafsi wa kutaka kutoa kitu kizuri, yani kumhudumia mtu kwa ubora. Sawa Kwa hiyo huo ndio mtazamo ambao sasa unatakiwa uwe nao. Ndio sehemu hii ya kwanza inakuandaa kubadilisha fikra zako na kuona kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, ni kazi ya kitaaluma kabisa ambayo natakiwa mimi nijisukume, nijinoe, nitoe huduma bora, ili huduma bora iweze kuniingizia fedha wapi? Mfukoni. Sio usubiri upewe hela ndio ufanye kazi, mambo yaendi hivyo. Unafanya kazi bora, hiyo kazi bora ndio itakuletea kipato. Kwa hiyo baada ya huo utangulizi wetu hapa tunasema mbinu za kulipwa zaidi. Sawa. Kwenye mbinu za kulipwa zaidi tunasema kwenye sekta yoyote ile ni kufanya kazi kitaaluma. Kwenye sekta gani? Yoyote. Yani hata hii ya nyumbani, maana watu wanafikiri kufanya kazi kitaaluma ni mpaka uwe umeajiriwa Ikulu, wizara gani, taasisi gani. Yani kufanya kazi kitaaluma ni popote unapokuwa umefanya.
unafanya kazi yako, ili mradi ni halali. Sisi pia